Mungu ambaye ni upendo alituumba ili afurahie kuwasiliana nasi. Licha ya dhambi kuingilia kati, Mungu amedumu kuwasiliana nasi kwa njia ya unabii. Katika kila kizazi, Mungu amejidhihirisha kwa unabii wa kibiblia, kwani anataka kila amwaminie asipotee gizani. Karibu utembee nasi katika miali ya unabii. Karibu katika miali iongozayo hadi paradiso. Karibu utembee nasi katika miale ya unabii. Ndicho kipindi ambacho kinaanza hivi sasa, kwa matumaini kwamba umebarikiwa na vipindi mbalimbali ambavyo umekuwa ukivifuatilia kupitia Hope Channel Tanzania, lakini wewe msikilizaji wa AWR Tanzania utakuwa umebarikiwa pia. Hali kadhalika msikilizaji wa Rock FM, studio zetu zilizoko kule jijini Mbeya. Nami ni Manase Rusaka, kama ilivyo kawaida ninakualika katika kipindi hiki uweze kuungana pamoja nami katika mianzo hii mpaka pale tutakapokuwa tunafikia miisho yake. Na pamoja nami ninaye mchungaji Robert Tuvako. Mchungaji, karibu kwa mara nyingine tena. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mungu akubariki kwa kuja kutubariki. Amina, Bwana asifiwe. Amina, amina. Yeah. Naam, mchungaji Robert Tuvako tutakuwa pamoja naye hapa tukijadili kuhusiana na kumtazama Kristo akiwa pale katika mji wa Kapernaum. Hii ndiyo mada yetu ambayo tutakayoizungumza na kuangalia mengi yaliyotokea wakati huu Yesu akiwa katika mji huu. Na wewe basi nikualike tena uweze kuungana pamoja nasi. Na mchungaji, tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa saa hii. Asante kwa ajili yetu na asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Amina. Tunaomba kipindi hiki kikavuviwe na Roho yako Mtakatifu. Amen. Kitusaidie sisi kukusogelea wewe zaidi na kumsaidia mtazamaji na msikilizaji kukufahamu zaidi. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu naomba. Amen. Amen. Na mchungaji, pengine kwa kuanza moja kwa moja, tunamtazama Yesu katika mji huu wa Kapernaumu. Pengine ingevutia zaidi kufahamu kwanza, mji huu wa Kapernaumu ulikuwa mji wa namna gani? Ni jambo la kupendeza ndugu mtangazaji kujua namna Kristo alivyokuwa anachagua maeneo ya kwenda. Si kwa sababu ya kutafuta furaha yake binafsi, lakini kwa sababu mazingira yalikuwa yakiunga mkono utume aliokuja kuufanya. Mji wa Kapernaumu ulikuwa katika mazingira ya kijiografia, ambapo ni njia kuu ambayo unaweza ukasema ina kutokea Dameski kwenda Yerusalemu, lakini pia hapo ni njia hiyo inayopita kwenda Misri, na hivyo ilikuwa inakwenda mpaka upande wa bahari ya Mediterranean. Unaweza ukafikiri pia kwamba kwa mazingira kama hayo ni mji uliokuwa na wapitaji wengi, wanatoka upande mmoja kwenda mwingine, kwa sababu ni kama mikutano ya barabara, lakini pia ni mahali, kituo ambacho ni kituo kizuri cha biashara. Kapernaumu ulikuwa mji ambao ulikuwa katika bonde ambapo ni kando ya bahari ya Galilaya, ambayo hiyo bahari ya Galilaya kwa kweli ukubwa wake ni ziwa tu, ila ilifahamika kama bahari. Na hivyo ndipo mahali mji huu ulipokuwa. Alafu kuna mazingira ambayo yalikuwa yakivutia sana juu ya mji huu. Kulikuwa na uoto wa asili ambao ulikuwa mzuri sana, mizeituni, miti mingine ya mizabibu, mashamba ya mizabibu yalikuwa mengi katika maeneo haya, na hivyo maua yaliyokuwa yamechanua vizuri sana yalikuwa yanapatikana Kapernaumu. Mji wa Kapernaumu ulivutia kwa mwonekano, kama vile ulivyovutia pia kwa watu, maana wakazi wa namna mbalimbali walipita pale na wengine waliishi pale, na hivyo ilikuwa ni mji ambao ulikuwa na mazingira mazuri sana ya kukutana na watu wa namna mbalimbali, lakini pia
namna za kiasili ambazo zilikuwa zinapendezesha mji. Tunafahamu miji kama Bethlehem zilikuwa na mahusiano na Yesu moja kwa moja, kwa sababu ni miji kama Bethlehem alizaliwa pale na miji mingine. Pengine katika mji huu wa Kapernaum ulikuwa na kitu chochote ambacho kinaleta uhusiano wake na Yesu? Pamoja na mazingira ambayo tumeyazungumzia, walikuwepo pia wanafunzi wa Kristo ambao walikuonekana kuishi hapa kama Petro. Hivyo kulikuwa na marafiki. Lakini nadhani jambo lililo kubwa zaidi juu ya mazingira haya ilikuwa ni namna ambavyo kuna namna Mungu aliandaa huu mji kwa ajili ya kazi ambayo Kristo alikuwa anakuja kuifanya. Watu waliokuwa tayari kupokea utume, waliokuwa tayari kuunga mkono mafundisho yake Bwana Yesu na kutendewa makuu na Mungu. Utayari wa watu wa Kapernaum. Kama tunaweza tukasema mengi, lakini hayo ni ya msingi sana kulingana na kazi ambayo Bwana Yesu alikuja kuifanya, ni kuokoa watu. Unaweza ukaenda kwa watu ambao wanaumwa, wewe ni daktari, lakini hawapo tayari kwa ajili ya tiba. Ila Kapernaum haikuwa hivyo. Ilikuwa ni aina ya watu ambao walikuwa tayari kwa ajili ya kupokea tiba ambayo Kristo alikuja kuitoa. Nafahamu kwamba Yesu kuna baadhi ya miji alikwenda akakataliwa kabisa, na kwa maelezo yako ni kama Kapernaum yalikuwa mazingira rafiki kwa kufanya kazi kwa Yesu. Naam. Pengine ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea mazingira hayo yawe rafiki? Ni kwa sababu tu baadhi ya marafiki zake au wanafunzi wake walikuwa wakitokea hapa? Inawezekana pia mengine yaliyochangia urafiki huu mzuri ni mchanganyiko wa watu ambao wengine asili zao zilikuwa zinatokana na mazingira tofauti na Wayahudi. Watu ambao hawakuwa na zile kasumba za Kiyahudi na kiburi cha Wayahudi. Na hivyo kuna mengi ambayo yanaonekana kujitokeza kulingana hasa na sura hii ya 26 ya Tumaini la Vizazi Vyote, ambayo yanaonyesha kabisa ya mandhari yaliyokuwepo yalichagizwa pia na aina ya watu ambao walikuwa na mitazamo ambayo ilikuwa tofauti na Wayahudi walio wengi. Asante. Katika mahubiri ya Yesu alikuwa akihubiri kutokana na mazingira, pengine na watu au tamaduni zao. Katika mji huu mafundisho yake yalikuwa yamekazia nini hasa? Kinachofurahisha jinsi ambavyo Kristo alikuwa akiwasilisha mahubiri yake. Moja ya mambo yanayogusa sana ni namna ambavyo aliepuka kufanya mawasilisho yenye magombano, mivutano isiyo ya lazima, ukosoaji na namna zinazopelekana na hali hizo. Alikuwa akiwasilisha ujumbe sahili, lakini sana akitumia mifano, na hivyo walikuwa wakimwelewa kwa namna rahisi sana. Ilikuwa ni namna ambayo Kristo aliitumia akiwafikia watu wale kwa namna yao. Inapendeza kujua pia ya kwamba alikuwa licha ya kuhubiri na kufundisha katika Sanhedrin, alikuwa akiongea nao kwa namna ambayo walikuwa wakifurahia na walipendezwa sana na namna zake za uwasilishaji wa masomo, kwa namna ambayo waliona kabisa ya kwamba anazungumza katika kiwango chao. Ni miundombinu gani pengine alikuwa akiitumia katika kuwasilisha ujumbe wake? Kwa sababu kama ulivyosema hapo awali kwamba katika mji huu unaonekana kwamba ulikuwa pia na uoto wa asili na kijani kwa mtazamo fulani hivi. Naam. Alitumiaje vitu vya asili pengine kusaidia kupeleka ujumbe wake na kupokelewa? Ninafurahi kusema kwamba kama kuna mfano wa mwalimu mzuri sana ambao ulimwengu umepata kuona, basi hakuna kama Bwana Yesu. Amen. Alitumia vielelezo hai, alitumia mimea, alitumia vielelezo vya mashamba, mizabibu, alitumia maua ya kondeni, alitumia vielelezo ambavyo viliwafanya waone ya kwamba kila walichokuwa wakikisikia kwake kilihusiana na mazingira yao halisi. Na unajua,
Napenda jinsi ambavyo mjumbe wa Mungu anaandika sura hii ya 26, walibaki na kumbukumbu ya masomo aliyoyawasilisha, kwa sababu vielelezo alivyovitumia vilieleweka na vilikuwa vikiwakumbusha hata baada ya yeye kuondoka kile alichokuwa akiwafundisha kwa kutumia vielelezo vile. Katika maelezo yako ya awali ulizungumza kwamba katika uwasilishaji wake hakujihusisha sana na mivutano na magombano yaliyokuwepo katika eneo hilo. Ni kwamba magombano na mivutano haikuwepo kabisa, au Yesu aliamua kuchukua njia tofauti ya kuweza kuwasilisha ujumbe wake? Ni kweli ndugu mtangazaji kwamba kama angetafuta kuweka lugha zinazoweka mivutano na magombano, hoja za kuweka hizo hali zilikuwepo. Ni kweli kwamba walikuwepo ambao hawakufurahishwa na namna ambavyo alikuja kama Masihi, na wengine waliotumwa ambao pia walikuwa katika dini ya Kiyahudi ambao hawakukosa kuwepo. Lakini kuchagua kwake kuwasilisha kwa namna chanya kulikuwa kwa makusudi. Na kushukuru kwa kuliuliza hili, na najifunza kwa Mwalimu Yesu. Tuna mengi ambayo katika ulimwengu tunaoishi kwao sasa hivi yanatufanya tuweze kila mara tunaposimama kama sisi wahubiri, wainjilisti, waalimu, wanaotoa hotuba kwa namna zetu, tuna mengi ambayo yanaweza kutufanya kila tunaposimama tuwe na namna za ukosoaji, namna za malumbano, kusutana na mivutano ambayo wakati mwingine sio ya lazima, na tungeweza kutumia muda mwingi kufanya hayo. Moja ya mambo ambayo yananichosha sana ndugu mtangazaji, chosha sana, ni kusikiliza mtu au watu ambao muda wote wanatumia katika kutoa hotuba zao kukosoa, kusonda, yani kuelekeza kidole kwa watu fulani, kuonyesha ubaya wa watu au mtu fulani. Sijui kama wewe inakuwaje kwako, lakini na wengine wengi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, anaweza akahusianisha maisha yake binafsi na namna anavyojisikia anapoliona hili. Lakini ninatambua kwamba wanadamu wengi huwa tunachoshwa na namna ambazo zinapelekana na mwasilishaji ambaye daima yeye anatafuta makosa, anaona jinsi ambavyo fulani wamepungua, anaonyesha ubaya wa watu fulani, dhambi zao, uovu wao. Alikuwa na uwezo wa kufanya hayo. Hebu fikiri. Nilikuwa nikifikiria hii sehemu hapo nyuma kidogo, nikawa natafakari, nikasema hivi kweli Bwana Yesu ambaye alikuwa Mungu katika ukamilifu aliokuwa nao, lakini licha ya kwamba ameuvaa ubinadamu, sasa anapokuwa katika maisha haya, anapoona udhaifu unavyoendelea wa ajabu mwingi wa kukusudia, hivi angekuwa na mangapi ya kukosoa? Umewahi kuwa pale ambapo unatembea na mtu au unasafiri na mtu, kila dakika akifungua kinywa chake, sasa hawa wanafanya nini? Sasa mbona dereva huyu yuko hivi? Mbona yani kila kitu ni shida. Yani saa moja, 2, 3 mnasafiri, kila kitu ni tabu. Sasa mfikiri Bwana Yesu ambaye ana uwezo wa kufanya kitu kisiwe na dosari, na anajua udhaifu wetu na wapungufu tulionayo, angeona dosari ngapi? Lakini aliamua ya kwamba badala ya kwenda hasi, yeye anaelekeza katika chanya, na anaokoa wanadamu wanaomtazama Mungu anayeangalia matumaini yao, yani mbele yao, wanapoangalia katika ukamilishwaji wao ambapo hakutakuwa na dosari. Mchungaji, umenikumbusha jambo hapa ambalo nadhani unaweza kulitolea ufafanuzi. Wakati mwingine tumekuwa tukidhani hata kwenye mahubiri kwamba usipotumia lugha kali hivi unaonekana kama hujafikisha ujumbe hivi. Hapa tunajifunza kitu gani kwa Yesu hasa anapokuwa katika mji huu wa Kapernaum? Ninajifunza mambo kadhaa. Ninajifunza kwamba habari njema ya ufalme wa Mungu
kama ninavyoiona kwa Kristo Yesu Bwana wetu, ni habari chanya. Ni habari chanya. Ni habari ambayo haitafuti namna ya kuinua noti feki na kuzungumzia noti aina mbalimbali zilizo feki. Badala yake inainua noti halali na ile halisi iliyo halali na kuizungumzia ile halisi muda wote. Jamani, mkiona ambayo haina hiki, ndio ambayo sio. Hii ndio yenyewe. Hii ndio yenyewe. Ndicho Bwana Yesu anachokifanya. Unajua nilijisikia kucheka kidogo kwa sababu ninaelewa kwamba mara nyingi tunaingia jaribu hili. Jaribu la kutaka kukimbilia kuonesha upungufu, dosari, kuonesha yale mambo ambayo tunaweza tukayakosoa kwa lugha kali, ili tudhani kwamba hapo ndipo tunaweza kumleta mtu kwa Yesu. Bwana Yesu anatufundisha kwa vielelezo hapa Kapernaumu ya kwamba unaweza ukashinda mjadala lakini ukampoteza unayejadili naye. Kushinda mjadala sio kupata moyo wa yule unayemshinda mjadala. Na wakati mwingine ili kupata moyo wa yule unayeshindana naye katika hoja fulani, pengine inaweza kuwa ni bora kuonekana kama umeshindwa, bila kupunguza hoja yako na mantiki ya kile unachozungumzia. Kushinda mjadala haikuwa hoja ya Kristo, kwa sababu hoja ya Kristo ni kwamba mjadala wake uko sahihi kabisa, hauna dosari. Na anasema hapa aliwasilisha kama vile ana mamlaka, kama mwenye mamlaka. Hili neno linatumika sio kwa bahati mbaya, ni makusudi kuonyesha jinsi ambavyo licha ya usahili, lugha rahisi na ujumbe bayana na mifano dhahiri, alikwenda kwa namna isiyoonesha wasiwasi na mashaka katika kile ambacho alikuwa kikiwasilisha. Labda nimalize kwa kusema hivi katika swali hili. Kuna wahubiri wengi wazuri hata leo ambao wamechukua mfano wa Yesu Kristo. Wapo. Wapo. Na niende kwa hilo la chanya pia hapo hapo. Mmoja wa wahubiri ambao siwezi kuacha kumsema, ambaye binafsi ananibariki sana, ni mwinjilisti mchungaji Mark Finley. Ukifuatilia mtiririko wa namna anavyomwasilisha Kristo katika mafundisho makuu ya Biblia, kila moja, hata yale ambayo wengine wangefikiri kwamba hapa ilikuwa ni muhimu kupiga kwa namna nyingine, yeye bado ataenda chanya na atamuinua Yesu, na mtashangaa jinsi ambavyo hoja husika kwa kweli ilikuwa inamwelekeza mtu kwa Yesu. Inaonya dhidi ya kwenda kwa yule mwovu, lakini wakati huo inamuonesha uzuri wa Kristo. Na hivyo kila mahali Mungu aliinuliwa kwa Yesu. Yesu alimuinua Mungu katika kila hoja aliyowasilisha. Labda kwa upande wetu sasa, nini changamoto kuona kwamba tunamhubiri Yesu lakini njia tunayoitumia inakuwa sio rafiki kwa wale ambao tunahitaji kuwapelekea ujumbe? Ni kitu gani tunapaswa kujifunza hapa na tutoke kwenye hiyo njia? Maanake wakati mwingine tunadhani hivyo tunavyokwenda ndivyo sahihi. Nadhani njia moja ya kufanya kwanza kabisa ni kuangalia hotuba za Bwana Yesu, kuzichanganua tu zile hotuba. Kuna mahali fulani katika Injili kuna sura kadhaa ambazo Kristo anatumia mifano tupu. Anaanza moja, mbili, anapangua moja baada ya mwingine. Ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali. Anaondoka anasema ufalme wa mbinguni umefanana na hamira. Ufalme wa mbinguni unafanana na... Unaona anavyopangua moja baada ya nyingine ili afikishe ujumbe kwa hadhira, bila kwenda hasi, kwa kutumia mifano hai na halisi, lakini tena mifano chanya ambayo inamfanya mtu aone kwamba kwa kweli hitaji langu ni kwenda mbinguni, sio kumwogopa ibilisi. Tunapokosea, ndugu mtangazaji, ni pale ambapo tunadhani and by the way, hatuna nguvu ya kupambana na ibilisi. Hata hivyo, Yesu alimshinda ibilisi. Amen. Sisi tunajisalimisha kwa Yesu. Amen. Na kwa kwenda kwa njia ya Yesu tunamshinda ibilisi.
maana Kristo ni mshindi. Hatuna mashaka juu ya jambo hili, na kwa sababu hiyo, kwa kwenda katika namna ya kuwasilisha ujumbe wa habari njema kwa namna ya Kristo, tusiwe na mashaka kwamba mbona kitu fulani hatu yakikosoa, mbona kitu fulani hatu yakisema, mbona kitu fulani. Usihangaike sana na uovu wa wale wanaofundisha isivyo. Kwa kweli kwa kweli, hata mahubiri na mafundisho yetu hayapaswi kumsema shetani. Unamuinulia kibendera cha nini? Yeye ameshashindwa. Anayeinuliwa, anayepaswa kuimbwa, yaani jina lake lisikike zaidi, ni Mungu wetu, ni Yesu mshindi. Yeye ndiye anapaswa kutawala kwenye maneno yetu. Hata ungehesabu katika script yako, kwenye mswada wako wa hotuba na wasilisho, hebu pima uone nani anatawala pale. Utakapoiona imekaa upande mwingine, una hakika kuna hitaji la kurekebisha. Maana Kristo anatufundisha, hakuwa na habari ya kuongea. Kumbuka walikuwa wanamwambia kwamba anatumia nguvu ya Beelzebul kufanya miujiza. Umemsikia mara ngapi anaimba juu ya Beelzebul? Mara ngapi anajitetea juu ya kwamba yeye sio wa shetani, yeye ni wa Mungu? Hana hilo sana, hilo sio jambo lake kubwa. Wakati umewadia, anapofanya huduma hii, anawasilisha falsafa falme wa mbinguni, Mungu. Kristo anatumia ujumbe chanya, anawasilisha mantiki ya ufalme wa utukufu. Maneno yako haya ya leo yanaweza yakachukuliwa kama kipimo cha tunavyowaona watu wanavyohubiri neno. Je, tunaweza kusema kwamba kama mtu hatahubiri au hatawasilisha kama kwa mfano huu wa Yesu pale Kapernaum, tujue labda pengine ujumbe wake ni kinyume chake? Mhukumu ni Mungu. Tunachoweza kujua ni hiki, ni kwamba ujumbe lazima ukitwe katika muktadha mpana wa Biblia takatifu na neno la Mungu, na kwa namna hiyo tutakuwa salama. Pale ambapo mtu anaweza akafanya msisitizo wa jambo mpaka ukatoka nje ya muktadha uliokusudiwa wa hoja husika, ni hatari kwake mwenyewe na wamsikiao pia. Asante sana mchungaji, na kushukuru kwa ufafanuzi huo. Tutakwenda katika mapumziko mafupi, tutakaporejea pengine tutaendelea zaidi. Naam, mtazamaji, ni kipindi cha Miale ya Unabii. Hii leo tunatazama Kristo pale katika mji wa Kapernaum, kile alichokifanya, na tayari tumeshaona mazingira yenyewe ya mji huu na hotuba ya Yesu aliyoitoa katika mji huu wa Kapernaum. Mchungaji amegusia na kusema kuwa alikwenda bila kuwaumiza watu katika maneno yake, na tutakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirejea bado tuko hapa katika kipindi hiki cha Miale ya Matumaini, Miale ya Unabii. Tafadhali usiondoke, endelea kwa pamoja nasi. Mungu ambaye ni upendo alituumba ili afurahie kuwasiliana nasi. Licha ya dhambi kuingilia kati, Mungu amedumu kuwasiliana nasi kwa njia ya unabii. Katika kila kizazi, Mungu amejidhihirisha kwa unabii wa kibiblia, kwani anataka kila amwaminie asipotee gizani. Karibu utembee nasi katika miali ya unabii. Karibu katika miali iongozayo hadi paradiso. Naam, tumerejea tena mtazamaji na msikilizaji. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, karibu, na ninaye mchungaji Robert Tuvako katika kipindi hiki cha Miale ya Unabii siku ya leo. Mchungaji, tumerejea, na wakati tunahitimisha hapo tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na lugha inayopaswa kutumika katika hasa kuwasilisha ujumbe wa neno la Mungu, na tumemwona Yesu akiwa mfano wetu, namna ambavyo amewasilisha ujumbe wake hapa katika mji wa Kapernaum. Lakini tunaona katika mji huu akionyesha rehema ikichukua nafasi kubwa zaidi. Pengine hii ilikuwa kwa sababu gani? Kuna ukweli huu kwamba sura ya 26 ya
Tumaini la Vizazi Vyote, kwa kweli inazungumza zaidi juu ya tukio la siku ya Sabato, na tunamwona Kristo akibeba ujumbe aliokuja kuwasilisha kwa watu waliopigika, nikitumia neno la kawaida zaidi, watu waliochoka, watu walioteswa, watu ambao kulingana na ile falsafa ya utume wake kama Luka 4 ilivyoisema, kuwaweka huru waliosetwa, na alitembea nayo hiyo. Kimsingi ilionekana kila mahali katika mawasilisho yake. Ndugu mtangazaji, si kweli kwamba hakuna wakati ambapo Bwana Yesu alikemea. Alikemea. Pakukemea pamoja kwa moja papo. Alipoambia ole wenu waandishi na Mafarisayo, alipowatamkia maovu yao, alipowakabili katika nyuso zao, aliwaambia uovu wao. Kitu fulani hapa, kabla sijajibu vizuri sana kwa undani juu ya rehema, ninakiona kinatokea katika mawasilisho ya Bwana Yesu, na kwa kweli ninaendelea kujifunza namna ya kuhubiri kulingana na Bwana Yesu. Namuomba anisaidie kujua namna ya kuhubiri. Unajua, ninachojifunza ni kingine kiko hivi. Alipokutana na waandishi na Mafarisayo, wale waliokuwa wanazuia Wayahudi wasimuone Masihi, wasimtambue Mungu katika utimilifu wa unabii ulivyokuwa, aliwakemea ana kwa ana. Nina maana gani? Alipokutana nao uso kwa uso, kama alikuwa na neno kwa ajili ya ndugu Manase Rusaka, anamwambia Manase Rusaka, usipobadilika katika hili ole wako. Anamwambia huyu. Kumbuka katika mikutano hii mingine, katika hotuba ambazo tunazisoma alizozitoa, kama ile tuliyoisema katika, nadhani katika muktadha wetu mwingine wa mjadala, ile ya Mathayo 5, 6 na 7, wale baadhi ya waandishi na Mafarisayo walikuwepo, lakini hakuwakemea kule hakufanya hicho kitu. Anakifanya hicho pale anapokutana nao moja kwa moja, wanapomjia wakati mwingine wakiwa na mitego yao, wanapomjia wakati mwingine wakiwa na maswali yao yenye hila, wakimjia na unafiki wao, ili kuondoa kabisa wingu, anawakabili ana kwa ana. Lakini walipokuwepo kati ya kusanyiko kubwa la watu, unamwona Kristo haendi huko. Anaambia makutano, pamoja na uovu na dhambi zao, kwa huruma kabisa anawaambia, heri walio maskini wa roho, heri wenye upole, heri wapatanishi. Anawaambia kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Anawapa matumaini ya kuona hicho. Niliona kauli moja hapa ambayo ninadhani ni muhimu sana, ni nukuu kama ilivyo katika kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote, anaposema licha ya kwamba Yesu alifundisha bila mashaka yoyote, alizungumza kama mtu ambaye anaifahamu mbingu. Na upenda sana ukurasa ambao ni ukurasa wa 236. Anasema alisema kama mtu ambaye anaijua mbingu, anasema huku akifahamu uhusiano wake na Mungu, alitambua muungano wake na kila mtu katika ujamaa wa kibinadamu. Ndipo sasa aseme juu ya rehema. Ujumbe wa rehema unakujaje? Unakuja kulingana na hadhira yake aliyokuwa nayo. Hivyo anazungumza na kunena kwa mtu mchovu, na Isaya 50 aya ya 4 inasema neno la kutia moyo kwa mchovu kwa wakati wake. Hivyo analileta kwa wakati wa uhitaji. Ndugu mtangazaji, kuna mpenzi mtazamaji pale na msikilizaji ambaye amechoshwa, ameteswa, amesetwa na yule mwovu, na wakati mwingine anakwenda kwa mtu ambaye anadai ni nabii, mtume au kiongozi fulani wa kiroho. Badala ya yule mtu wa Mungu anayefikiriwa kuwa ni mtu wa Mungu kumsaidia kupona majeraha yake, anamfokea, anamuumiza zaidi, anamtendea kile ambacho hakiponyi, bali
kama si kwamba kinatonesha, kinazidisha jeraha. Kristo hakufanya hilo, analeta rehema kwa wanaolia kwa sababu wanahitaji kupona. Ninamalizia hii nukuu, inasema maneno yake yalijazwa neema, na neema ilijaza midomo yake, ili aweze kuwasilisha kwa watu kwa namna inayovutia hazina za ukweli. Na anasema hapa, nilipenda hii sentensi hapa mwisho, kama asingesema kwa namna hiyo, wasingekuwa tayari kumpokea. Ingawa huwa vielelezo alivyovitumia ni rahisi sana, vilikuwa vikiwaingia wasikilizaji wake kabisa. Rehema ikiambatana na vile vielelezo ilifanya hadhira yake kuvutika na kupokea ujumbe aliotoa. Asante sana mchungaji kwa maelezo hayo mazuri kabisa ya kutueleza kile ambacho Yesu alikifanya. Lakini naamini kwenye Biblia kuna maelezo mengi sana kuhusiana na watu waliofanyiwa miujiza katika eneo hili la Kapernaum. Na wakati mwingine si ajabu wengine walikuwa wanafuata miujiza hiyo katika eneo alilokuwa Yesu. Pengine unaweza kutuambia chochote kuhusiana na wale ambao walifanyiwa miujiza kutoka katika eneo hili la Kapernaum, labda pengine kama walipata fursa ya kukutana na Yesu au kama Yesu alifanya kitu kingine cha ziada kuhusiana na wao? Na kushukuru kwa swali zuri. Kwa kujibu hili niende kwenye Marko 1 kama moja ya matukio yaliyomtokea Bwana Yesu pale katika sinagogi la Kapernaum. Ni Marko sura ya 1 na inaonekana katika aya ile ya 24. Marko sura ya 1 aya 24 na 25, pengine nitakomea 26. Anaposema kwa muktadha 23 itatusaidia. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua nani? Mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, umtoke. 26. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Amen. Moja ya matukio yanayokumbukwa sana ni hili ambalo linarekodiwa na Marko sura ya 1 katika aya hizo. Mtu huyu mwenye pepo wachafu ambaye anatamkwa kwamba alikuwa katika mazingira, ametokea katika mazingira usuli ya kupenda kuwaza uovu. Na unaweza ukasema, si alijipeleka mwenyewe huko? Si aliendekeza hali? Si alimkaribisha Ibilisi mwenyewe? Na huyu ndiye anaonekana kutokeza katika sinagogi. Hapa katika kitabu hiki cha Tumaini la Vizazi Vyote, mjumbe wa Mungu anasema huyu mtu alikuwa kidogo na utambuzi wa huyu ni nani anayekuja kumwona, lakini pambano likawa gumu sana kwa sababu pepo alitaka kuhakikisha ya kwamba anamzuia kumjia Bwana Yesu. Kwa nini Marko anaionyesha rekodi ya mtu huyu? Ni kwa sababu huyu ni mfano wa wengi ambao inawezekana sio tu wakati ule wa Kapernaum, hata leo wakitambua kwamba wanaweza wakapona kwa Yesu, Ibilisi anapambana kuwazuia kwa namna nyingi tu ili wasimfikie Yesu wapate kupona. Lakini sasa huyu jamaa anatamka, na wala sio yeye, pepo anasema tunakujua wewe mtakatifu wa Mungu, na usije ukatumaliza hapa. Na hivyo wanamuogopa, wanamtambua Bwana Yesu, wanamuogopa. Lakini Yesu hajadiliani na mapepo. Hamuulizi wewe jina lako nani, hafanyi hiyo biashara, hafanyi. Anasema fumba kinywa, toka. Ni amri. Na kwa amri au agizo la Bwana Yesu pepo anatoka. Sasa hiyo umeuliza kama kulikuwa na mazingira gani au mfano wa matukio ambayo yalidhihirisha uponyaji wa Kristo pale Kapernaum. Hili ni moja, yalikuwepo mengi, hususan katika sabato hii ambayo yalitiririka katika mazingira ambayo hayakuwa ya kawaida pale Kapernaum, watu walipomshuhudia Mungu katika utukufu
uwezo kupitia kwa Yesu. Ni nini hasa kilimfanya mtu huyu kuibuka? Maanake katika matukio mengine tunaona kwamba watu walikuwa wakimtafuta Yesu hasa pale wanapokuwa na shida, lakini huyu ni kama kwa sababu alikuwa na nguvu ndani yake ambayo haitaki kumkutanisha na Yesu. Ni kitu gani hasa kilichosukuma mpaka kumpeleka kwa Yesu wakati ana nguvu ya mapepo ambayo pengine isingetamani kukutana na Yesu? Kuna wakati, ndugu mtangazaji, na natamani kumuuliza mtu aliyewahi kupagawa na pepo kwamba huwa anajisikiaje au alijisikiaje. Sijui, lakini ninachokisoma hapa katika Tumaini la Vizazi Vyote inasema huyu mtu alikuwa ameamshwa na shauku ya kutaka kuwa huru dhidi ya udhibiti wa Shetani. Sasa nikasema kumbe licha ya kwamba alikuwa amepagawa na pepo, lakini kulikuwa na sehemu yake ya akili ilikuwa inamwambia hii nayo ni dhibiti hapa, hii sio nguvu halali, siko sawa. Na hivyo hiyo shauku ya kuwa huru ilimsukuma kutafuta audience, kutafuta kukutana na Bwana Yesu ili Bwana Yesu amweke huru. Sasa kwa nini inaonekana kwenye mikutano hii, hasa kwenye mikutano ya Yesu, tunaona watu wenye pepo wakizuka, lakini pia hata leo kwenye mikutano ya kiroho ndipo pepo wanapoibuka pia. Huko mashuleni wakati mwingine watu wakianza kuomba mapepo ndio yanatokea. Vitu ambavyo hatuvitarajii pengine kwenye mikutano ya kiroho vitokee ndivyo vinavyotokea. Ni kitu gani hasa kinachopelekea vitu hivi kutokea katika mikutano ambayo pengine wengi tusingetegemea kuviona? Ninachoshangazwa nacho ni kwamba Shetani hana jipya. Alichokifanya kwa huyu mtu kule Kapernaumu anakifanya hata sasa. Inashangaza tu kwamba huyu bwana pamoja na nia yake ya kuja kwa Kristo alitamani kuwekwa huru, ndio, lakini pia kulikuwa na sasa watu wengi walikuwa pale katika sinagogi waliokuja kumsikiliza Bwana Yesu, na wengine walikuwa tayari wameponywa, wengine walikuwa wanasubiri kuona kile Bwana atakachowatendea. Na hivyo katika yale mawasilisho ya Bwana Yesu ambayo yalitaka usikivu ulio mtulivu, Ibilisi analeta show, analeta onesho, ambalo ni hasi. Anajaribu kuhamisha usikivu wa wale watu kutoka kwa mafundisho Bwana aliyokuwa akiyatoa kumwelekea Ibilisi katika namna ambayo yale mapepo yalimpagaa huyu mtu. Hata leo katika mikutano mingi ya kiroho, adui hufanya majaribio haya ya kuhamisha usikivu kutoka kwa neno halisi linalookoa la Mungu kwenda kwa yale yanayoonekana kwamba ni matukio yanayovutia. Mtu anapokuja anapiga kelele, mtu anapiga yowe na kujipiga hapo chini. Mambo hayo tumeyaona, na wakati mwingine wapo wahubiri wanaodhani ya kwamba hiyo basi ndio inaweka muhuri kwamba wamefanya kazi nzuri kwa sababu wameibuka wengi wenye mapepo namna hii. Sidhani ni jambo salama kufikiri kwamba ni namna nzuri ya kuonesha ya kwamba umefanya vizuri kazi ya Mungu, lakini pia ni ukweli ya kwamba wapo wengi katika mikutano hii ya kiroho ambao huwekwa huru katika mikutano hii ambapo Mungu ametawala. Ninachopenda kufanya, labda nipendekeze, Naam. Akija anapiga yowe, huwa tuna wahudumu kanisani. Katika mikutano tuna mashemasi na hawa. Napendekeza tu, na ni mara nyingi imekuwa baraka zaidi, tutamuombea, lakini kimsingi halitatutoa kwenye somo. Na kama somo lipo katikati, wala hatuhangaiki na hilo, watamchukua wahudumu hawa watakatifu wa Mungu, watamweka mahali pembeni, watamuombea, tutaomba katika ujumla wetu baadaye, lakini somo na wasilisho la ufundisho halipaswi kuondolewa katika mwelekeo wake na mwonekano wa mapepo.
Labda mtazamo unachukuliwa ni ile kuacha kondoo 99 na kushughulika na mtu mmoja ambaye amepata changamoto. Katika hili la swala la mfano wa kuacha 99 sayari yetu ndio ile ya 100 na hivyo kwa namna ambayo ninashughulika na wale ile moja nzima iliyoko pale, hapaswi mmoja kuniondolea mtazamo wangu katika ujumbe ambao unakwenda kuokoa mamia ya watu. Na kwa sababu ninajua kwamba kawaida hiyo inatoka kwa nani? Inatoka kwa Ibilisi. Pepo linatoka kwa Ibilisi. Lakini Yesu anaonekana akishughulika naye na ndio, na watu wengine wakiwa hapo. Ndio. Hii ilimaanisha nini? Amemaliza hotuba yake, anawasilisha sasa matendo ya kile alichokijia. Sidhani hata kidogo kuna namna ambayo, kwa mfano niseme, katika hotuba ya mlimani ambayo ilichukua saa kadhaa, ambapo anahubiri kuanzia sura ya 5 mpaka ya 7 ya kitabu cha Mathayo, sidhani kwamba kulikuwa na watu ambao yani walikuwa wakamilifu, hawana vipepo fulani pale wangeweza kuibuka. Lakini anamaliza hotuba zake, anafanya mawasilisho yake, na tazama, anapofika katika hatua ya kumkemea pepo, hana muda wa kupoteza. Fumba kinywa, ondoka. Anaendelea na huduma nyingine. Yaani hana muda wa kuhamisha mawazo ya hadhira kwenda kwenye lile tukio na drama ya yule ambaye anaendeshwa na yale mapepo. Jambo la kusikitisha, ndugu mtangazaji. Hili lina kusikitisha sana. Mara nyingi sipendi kumnukuu mwandishi mmoja, lakini ninamnukuu kwa kuimply, sio kwa neno kwa neno. Watu wenye shida sana za kiuchumi hujipeleka katika ushirikina. Na mhubiri mmoja huyu ambaye ninamnukuu kidogo aliwahi kusema, hivi umewahi kuona hawa matajiri wakubwa wameanguka na mapepo kwenye mikutano hata kama walihudhuria? Hebu kumbuka hata wewe. Sio rahisi. Na tunafanya mikutano hata hapa kila mahali. Watu waliofanikiwa sana kiuchumi, umeona wameanguka na mapepo. Na unajiuliza, kwa nini hili situambie kitu fulani? Kwamba tunajipeleka. Wanaweza kuwa na changamoto zao tena kubwa tu, hao waliofanikiwa kiuchumi wanakuwa na changamoto zao, lakini tunapozungumzia swala la mapepo ni hali ambayo kama ilivyotajwa kwa Kapernaumu, ili swala la huyu mtu hapa Kapernaumu, anasema bayana, alijipeleka, alifungua mlango ili adui aingize makao, na hivyo kwa namna hiyo yale yanakuja kutokea. Tunaona katika mji huu wa Kapernaumu pamoja na matukio mengine, likiwemo tukio hilo ambalo tumeliona, Petro naye alikuwa na tukio la aina yake katika mkutano huo. Hilo lilikuwa tukio la namna gani? Inapendeza kuona jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa anajali mahitaji ya wote. Mahitaji ya wote, kwa namna ambayo Sabato inapoishia, baada ya huduma ile ndefu pale, anapata mahali pa kupumzika nyumbani kwa Petro. Anakwenda kwa Petro akapumzike kidogo. Na ni Kapernaumu bado hiyo. Anapofika, mama mkwe wa Petro anaumwa na Tumaini la Vizazi Vyote inasema homa kubwa. Sijui homa kubwa ilikuwa ni ipi, sijui kama ilikuwa malaria au homa ya papasi au ni namna gani, lakini ni homa kali. Homa kali. Na anapomfikia katika hali hiyo, yeye anakemea ugonjwa, na yule mama anapona mara ile, anainuka na kuwahudumia Bwana Yesu na msafara wake. Kuna jambo ambalo niliguswa nalo hapa pia. Bado tupo Kapernaumu. Tena bado tuko kwenye siku hii moja, siku hii ya Sabato. Kwa nini linanigusa? Ni kwa sababu kumbe ukiponywa
Ndugu mtangazaji, ukiponywa ni kwa sababu Mungu anakupa nafasi nyingine ya kutumika. Amen. Yeah. Hivyo mama ameponywa ili ahudumie. Na alitumika kiasi gani sasa baada ya kutoka hapo? Ni kweli kwamba hatuambiwi, na kama kuna watu ambao hawatajwi tena ni mama mkwe wa Petro. Mara ile tu tukio linapotokea ameponywa basi, lakini Kristo anaendelea kutumika. Hii inatupa uhalali pengine kutorudisha shukrani kwa Mungu baada ya kufanya, kwa sababu kama halijaelezwa tungetamani kuona, manake kuna msululu na mlolongo wa watu wengi sana ambao walifanyiwa miujiza na Yesu. Wengine wakasema sasa mimi naomba niambatane na wewe. Wengine wakasema mimi nitakufuata njia yote, lakini hapa haonekani chochote. Ni nini tunachojifunza hapa? Sio kila kitu ambacho kilifanywa na Bwana Yesu au kilifanywa na waliotendewa na Bwana Yesu kimeandikwa. Na hivyo inawezekana wapo wengi ambao walirudi wakasema tunaomba tuambatane, kama walivyosema wale wengine waliofukuzwa mapepo, nao wakasema tuambatane, akasema nendeni kwenye miji yenu, nyumbani kwenu, mkawaambie habari njema za matendo makuu ya Mungu maishani mwenu. Na hivyo tunajua kwa hakika ya kwamba visa vilivyo kwa namna mbalimbali katika Injili vinatupatia mionekano anuai ambayo inatuambia kile ambacho kilitokea hata kwa wengine ambao rekodi zao hazikuandikwa moja kwa moja. Yohana mtume anasema yangeandikwa yote tusingeweza kubeba. Asante sana mchungaji kwa maelezo hayo. Na kitendo hiki cha Yesu kumponya mama mkwe wa Petro, labda kilibadilishaje hali ya mji huu wa Kapernaum katika jioni ile? Asante kwa swali zuri. Niruhusu niunganishe hali hizi zaidi ya moja. Naam. Hiyo ikiwa mojawapo, lakini kabla ya hapo matukio ya kwenye sinagogi, yule aliyefukuzwa pepo na wengine walioponywa ambao wanasemwa ni wengi, lakini sasa mama mkwe wa Petro. Kumbuka bado tunashughulika na watu ambao wana kasumba ya Kiyahudi, ambao wanasema siku ya Sabato hatufanyi jambo lolote, na hivyo wanapata taarifa yaliyotendeka kwenye sinagogi, taarifa zimeenda. Yaliyotendeka sasa kwa nyumbani kwa Petro, homa kali, amepona, taarifa zimeenda. Na huenda hata majirani walikuwa wanakuja kumwangalia yule mama, wasema anakufa huyu. Wanakuja wanaambiwa anapika jikoni, taarifa zimeenda. Na sasa kinachofuata ni kikali zaidi. Maana sura hii ya 26 inatuambia wapo wengi. Hii inanisikitisha sana. Naisema kwa furaha kwa upande mmoja, lakini kwa sikitiko kubwa upande wa pili. Mafarisayo na Masadukayo, Bwana Yesu akisema ole wao, ole wenu, inanitisha, halafu inanifanya niseme ana haki yote ya kusema hivyo. Walikuwa wamewafundisha vitu vya ajabu sana. Wamewazuia hata wasije kwa ajili ya huduma za kuponywa kwa sababu ni siku ya Sabato. Ona sasa, wamesubiri ati jua litue, Sabato ipite, ndio waje wajae kwa Petro wakaponywe. Ninachosikitishwa nacho ni kwamba waliteswa na nadharia za wanadamu potovu. Na huyu ni Ibilisi. Huyu ni Ibilisi. Huyo ni Ibilisi. Anapitia kwa viongozi wa dini. Na mwisho matokeo umeuliza. Wakaja wengi jioni ile. Wengi. Nilisoma kauli moja hapa ambayo inanitia moyo jinsi ambavyo Kristo alipofanya msisimko ukawepo Kapernaum. Ni usome huu. Upo katika kurasa 243 katika kitabu hiki Tumaini la Vizazi Vyote. Anasema msisimko ambao ulikuwa umeenea kote Kapernaum. Kulikuwa na hatari kwamba kusudi la utume wake lisingetiliwa maanani, lakini Kristo alifurahi. Mashangilio ya watu yalikuwa ya juu mno. Watu walikuwa wamejaa pale, watu walikuwa wanamtafuta, walikuwa na shauku ya kuona uzuri wa kupona. Kapernaumu ilikuwa haijaona siku yenye shughuli kama hii.
Anasema anga ilijazwa na sauti za shangwe na shukurani kwa ajili ya kuponywa. Mwokozi alifurahia uwezo wake wa kuwaponya wenye dhiki. Alipokuwa akishuhudia mateso ya watu wale waliokuja kwake, moyo wake uliamshwa kwa huruma, na alifurahia kwa uwezo wake kuwarejesha katika afya na furaha. Hata wewe ndugu mtangazaji, hebu fikiria, jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana, lakini tuseme tu angekuwa amekuja hapa Mikocheni hapa, na wagonjwa wote wa Mikocheni mpaka sijui wapi mwisho wangekuwa wamepata habari amekuja, anayetamka tu imeenda. Furaha ambayo ingekuja kwa wale waliopooza, waliopigwa na viharusi, wenye mashinikizo ya damu, wenye ukimwi, wenye maradhi yasiyoponyeka, saratani za namna zake. Furaha hiyo ingekuwa kubwa kiasi gani? Ingekuwa kubwa mno. Sasa wakati huu wa kilele cha furaha, tunamtazama Yesu akiondoka Kapernaum. Kulikoni? Kwa sababu tunategemea lilikuwa eneo lake la mafanikio makubwa sana katika kazi yake. Wakati ambapo tungetegemea kwamba aendelee kuwepo, ahudumie watu, aponye watu na kuwatendea mema, sasa inaonekana anaondoka. Kulikoni? Niunganishe mambo mawili kwa haraka. Moja ni jinsi ambavyo sura hii inadokeza pia jinsi ambavyo alipoona watu ambao aliwahi kuwaponya. Hii ilinigusa sana, ilinipa hisia ya Yesu mwanadamu kama we na mimi. Anasema alipowaona moyo wake ulifurahi na uso wake uling'aa. Alipoona watu waliowahi kuwahudumia, alipoona alifurahi, na aliwaona na wengine walikuwa kutoka katika miji mingine. Sasa hapa Kapernaum huduma imefanyika, amefurahi, yeye mwenyewe amefurahi kwamba walikuwa tayari kumpokea, wamekubali uponyaji, wamemkubali kama Masihi, wamekubali kama Mwokozi wao, wamekuwa tayari kumfuata Mungu. Sasa anasema inabidi aondoke. Kwa nini? Inabidi aende miji mingine. Hakuja kwa ajili ya kushangiliwa tu, alikuja kubariki, ndio, lakini kwa usawa, kwa namna yenye usawa, inayojali mahitaji ya pote kuliko uwezekana. Akaondoka kipindi ambacho ni cha mafanikio kabisa. Amina. Asante sana mchungaji, muda wetu naona unatutupa mkono. Pengine una ujumbe gani kwa ujumla sasa kutokana na kipindi chetu hiki, hasa tukimwangalia Yesu katika eneo hili ambalo naamini katika utendaji wake alifanikiwa pakubwa sana katika kazi yake ya kupeleka Injili? Ujumbe wangu kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji pamoja na sisi kila mmoja wetu kwa namna yetu ni hii kauli inaonekana katika miisho ya sura hii. Naisoma ibara hii kwa ufupi. Asema maisha ya Yesu yalikuwa tofauti kabisa na ile hali ya kutafuta kushangiliwa na mashindano. Katika maisha hayo hakuna kelele za mashindano ya maneno, yani maisha ya Kristo. Hakuna ibada ya kujionesha. Hakuna kitendo au vitendo vya kupata kusifiwa ambavyo viliweza kushuhudiwa. Kristo alikuwa amefichwa ndani ya Mungu na Mungu alijidhihirisha kupitia kwa tabia ya mwana wake. Katika ufunuo kama huo, Yesu alitamani akili za watu ziongozwe na kupewa pumziko, na hilo na likawe shauku yetu, kuweka maisha mikononi mwa Yesu na kupumzika hapo. Asante sana, nakushukuru sana mchungaji kwa ujumbe wako, na asante kwa kuja katika kipindi hiki cha Miale ya Unabii siku ya leo. Nikualike utufungie kipindi chetu kwa ombi. Tuombe. Asante Bwana Yesu, asante Mungu mkuu, asante muumba wetu, asante mkombozi na mwokozi wetu. Asante na tunakusifu kwa sababu wewe ni upendo. Wewe ni mwingi wa rehema na fadhili. Wewe unatujali kuliko hata maelezo tulio nayo katika vinywa vyetu. Jina lako na litukuzwe na kuhimidiwa. Amen. Asante kwa namna ambavyo umetuongoza kukuona, ulivyotembea kati yetu, kati ya wanadamu pale katika mji wa Kapernaumu,
ukaponya watu na magonjwa na maradhi na udhaifu wa kila namna. Na naomba ya kwamba yule mtazamaji, yule msikilizaji ambaye tunaye hapa sasa, anayekuhitaji umtendee muujiza, kwa sababu anakukubali na kukukabidhi moyo wake, wewe tafadhali mtendee. Amen. Mponye na muokoe. Tuokoe kila mmoja wetu, tunakusihi katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amina. Asante sana mchungaji. Naam, mtazamaji, tunatia nanga katika kipindi hiki cha Miale ya Unabii siku ya leo. Ni kushukuru kwa kutenga muda wako wa thamani. Mimi ni Manase Rusaka kwa niaba ya mchungaji Robert Tuvako, nikutakie wakati mwema na Bwana akubariki.